Ninawaombea wawe na umoja. Naabota wasabira mpajuku mwa. Naweza mnaona mfano ya leo. Na nizere kumwa wonye ugerabuhi mwusi. Mtu mmoja amekuwa ananiambia. Umudumia mgieko. Pastor amenuita na mwambia. Pastor ngo ya mdiye mkati. Amemuliza. Ya mwaji jengo. Pandao zimimetendaki. Kuita anga biyaba elike. Wakati anamwambia hela zilitumitoa. Ugo uwa mwambia bie pastor amadora repitanzi mwusi. Pastor mshanga. Pastor ngo ye. Wow, ya tangai. Sababu kile kitu kimefanyika kwa umoja. Kuko hicho kitu chako zwe mgumu. Sababu tulikuwa kwenye umoja. Kuko kwa alikuri bali. Tulishirikiana. Kwa kufata nije. Kwa hivyo. Hivyo. Shetani anapoona hivyo. Hiyo satana kwa hicho kitu chuku mwe. Nakuwa na hasira kali. Mungu ya arakaye. Satani ararakarawe ni mdushize hamu. Sababu niliwaonyesha niliwaleta mfano ya miti umoja ni nguvu. Mlimtokea zanye ugero rukuba ngo ubumwe ni imbaraga. Matendano. Aza ni miti. Matendano ni zaidi. Nore wongo kuita andukanya. Ni indegenge. Kwa hivyo nikimaliza na waombe na nini kijombe. Ugonda angije ni sabira na mimi wa sabira. Hatuoni sawa sawa, nirudie, hatuwezi kuona kitu sawa sawa. Nidushobora kurega kimwe. Hatuwezi kufikiria mamoja. Nidushobora kutekereza ikindu kimwe. Changango kutekereza ikindu kimwe. Mwone mfano tumekula chakula pale, wamama waleta chakula nyingi pale. Urugero, lelo kwa bjei, downstairs, wazanye, ibigyo jinji. Mukaona chakula ambao mimi nilikula. Ngomure ibyo musaze aliye. Chakula ni bahati alikula. Ni ibyo mugisha aliye. Yenye Teomesa alikula. Ni ibyo Teo ya aliye. Yenye Chelsea alikula. Ibyo. Hatukula chakula mwelelea kila mtu alikuwa na nguri yake. Ndaho kwa aliye mugujo umeburi mgrafite insanaye. Mgrafite apetie. Kwa hivyo na kuona mambo kwenye umoja wa kanisa ni tofauti. Kwa hivyo kusema tufanye kitu kwa umoja ni kushirikiana na kuvumiliana na kujadiliana. Nasema mimi wameleta mchele sitakula hii ya white na kula hii ya rangi. Ngwango ni baba sasa ni video hano kuoga hata mwenyenda kio uafira au sinda kio mtu mwenyewe. Kwa hivyo video tukisimama kwenye kuyo lengo. Duha gaze kurugwe ugero, chakuo mgambi. Jina la Bwana litatukuzwa ndani mwetu. Izina juu itekali za habichuba hilo mwurikwe. Katika matendo ambayo tunayafanya. Mugedu kwa rabi yose. Watu watashangaa wakituona. Abantu wazatire wa watangai. Tuko wachache. Turi wake. Lakini tunayu vya mifana ni vya watu. Mugedu kwa ni vya watu. Mwiki. Lesh. Sababu tunashirikiana. Kuko dushize hamwe. Kuna watu ambao ni wengi hapa Amerika wanashiriki kanisa pamoja. Baterana ni benchi mu rusengero. Lakini wameshinda hata kufanya yale mambo. Ariko bana ni wewe ndio bantu bake kwa kozi. Sababu tunashiriki. Kuko batahuje. Hawako kwenye umoja. Ni bauzuni kama ni nani. Ninaombea tabasamira ngo. Ukisema hata kuna matatizo ambayo yatatenganisha. Mvuga ngo nuko hari bibazo bizagu tandukanya hata tunaweza kutenganishwa na lugha to. Nuko bishobora gutandukanywa n'ururimi. Kimi ariko tunawe nashirikiana katika maneno. Mureke kumvika ni mu majambo na kwenye matendo. Nilikorwa Bwana atakapokuja ugo mwami wa Yesu azaba kandi tutakuwa sisi wenyewe tumejiandaa. Tuzaba kwani teguye na tumeandaa na wengi na baadhi wengi kwa sababu teguye zaidi sana kwa matendo wanapotuona sisi kwa sisi tunavyoishi sana sana mu mikorwa bya kidukora ugo bazaba batureba katika jina la Yesu sisi na bya Yesu amen.
kushukuru mwongozi wetu Faruku, asante sana kwa ile fundisho. Yesu byavuzwe abo kumba twumvishe hari ibyo gusesa tugaseka, ariko noneho birababaje na hatu kwisuzuma uhagaze imikorere yawe uko uhagaze n'Imana yawe urabizi mu mutima wawe. Rero na hacu tuko duhora twiga byinshi bitambuka imbere yacu tubireba turabyirwa na hacu gushyira mu bikorwa. Aka kanya rero tukaba twakikwa y'abashyitsi kugira ngo izo itugezeho indirimbo kwakira umubwiriza wacu maze kugutambutsa ijambo. Murakoze, amen. Karibu abashyitsi, wageni karibu kwa rumu. Thank you.
Tunasema nini? Amen. Bo Yesu wajakorichi. Ni amina kabisa. Itakuwa furaha. Mungu atusaidie itifikia ile siku na siye tuone ile raha kabisa. Amen. Tunawashukuru nini yote kisi mmekuwa vumilivu ambao mmekuwa nao. Hivi tunafikia mwisho wa programu yetu ambayo tulitayarisha. Basi Mungu azidi kuwabariki. Tutaonana tena siku nyingine ya Sabato ya wamama, siku itafika tena tunawapatia vingine vya mzuri sana. Amen. Asante sana. Muwe na Sabato njema. Amen. Tusimame tuombe ombi la mwisho. Baba uwe ni mwema kwetu siku zote, ndio maana tuko hapa jioni ya leo. Pumzi yako na uzima wako bora ambao umetupatia kwa siku ya leo, wana wako wanakutolea shukrani kwa njia yoyote ile, kwa nyimbo, kwa matoleo. Baba nakuomba ulikubali na zaidi sana wote ambao tumefanya hapa siku ya leo, vibarikiwe na vikubaliwe machoni pako, ili kila mmoja mule ambaye amefanya yoyote hapa, baraka zako simwache katika kazi zetu, katika kazi zake, katika safari zake, ili siku nyingine ikifika tena tufanye makuu kuliko haya. Tunaenda nyumbani katika wiki hii, kila mmoja ubariki katika njia zake, ili tena siku ya Sabato tupate kukutanika tukiwa na afya njema na baraka zako. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu. Gracias.